Sasa ndo nawaambia hii kitu itashika. Unajua leo ni Friday. Yani, na pombe tuko na ya kutosha. Mimi tumechanga tukanunua pombe, si ndio? Pombe iko. Sasa ni madem tu tunaita. Hebu pigia Fei. Pigia Fei saa hiyo hiyo hizo tuangusha eh. Pigia Fei. Si kama uko na credo, hebu nione. Naweza kopa. Credo sina. Si ndio hiyo nilikosa kununua credit tuchangie pombe. Sasa na unaniuliza kaa niko nayo. Hii nayo itashika hadi che. Hadi che. Unajua? Unajua Fei yako second year. Ashaendaenda tubasha pale anajua anajua vile anafaa kue. Sasa nikuonyeshe. Na akuja na beach nani? Na sisi tumekuja na mamiuto. Hata hujakaa sana. Unajua tukofasia. Lazima tukeze kampo. Lazima tukeze kampo. Kuna batch nilienda jana ndio ilifanya tuweke hii. Nikaona vile walikuwa na dance pale nini ya jana ile. Ya jana ilikuwa aje? Ilikuwa mbaya sana. Iliweza. Pombe zilikuwa ngapi? Hello. Fei sasa. Form. Uyo, sasa wewe unakosa aje form na unajua leo ni Friday. Fanya aje? Sitokee hivi kijani huko. Akuje na best yake. Akuje hivi na best yake. Tuko na kabash. Ni bash kubwa, ni bash kubwa. Na ukuja na best yake. Na ukuja na best yako yeye. Tuko wengi. Sina kuambia bash ni kubwa eh. Pombe iko pale. Kila kitu kwa wingi. Kila kitu wako sorted. Kila kitu iko eh. Yabe bonge na Brayo usikie. Fei. Sitaki tuongee mengi. Wewe kuja tu utajionea. Tamasha. Acha akuje. Sasa wanakuja. Unajua jana ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kurombosewa. Ai. Sasa afadhali wewe umerombosewa. Sisi tumeingia shule hata. Ndio nimeamua huyo dem nilimtoa kwa hiyo bash. Ya jana. Alikuwa hiyo namba ndo nilitoa huko. Brayo wewe. Nikasema huyo venye ana perform. Shule tumeadmitiwa tu juzi. Jana ndo nafasi ya form bro. Ni nafasi ya form. Huku unajua mimi naendanga nilikuwa naenda zile form za high school. Sasa funky sasa funky sasa unakombea funky na huko. Si ndio nauliza mimi sijaienda campus. Funky sasa ni kama CU ya huko. CU. CU ya huko campus. Funky na CU ziko hivyo. Ziko hivyo. So bash ya leo mademu. Acha utaona tu. Wewe utaona ni bulb tu tunaweka blue. Ama uko na bulb ya blue? Si. Uko na do? Uko na do? Uko na do? Si ndio tumenunua tumechanga nini? Pombe. Fanya aje? Tunaweza tujua. Acha tu wakuje, acha wakuje. Fei ni wangu. Sasa unajua. Best yake ni wangu. Ni mimi nimepiga simu bro. Hapana bro. Wea, lakini wao tutatafuta mwingine ama wao utatuwekea music. Atatuwekea music. Lakini si jana mlikuwa na Fei, sasa leo niko na Fei. Kwani hata umjui? Fei ni wangu bro. Ila sifa zenyewe ulitupea jana. Leo nahakikisha mmezima hapa demo yetu. Sasa fanya hivi. Acha wakuje. Nahakikisha mmezima. Na pombe wanaume ni pombe msikunywi, pombe amkunywi. Pombe ni ya mademu. Ama itatosha? Itatosha. Itatosha tukunywe sisi wote tuzime. Nataka mnazime. Mzime. Nibaki na mademu. Tutazima. Ya tuzime. Jua sijai kunywa pombe jana ndo nilikunywa ka kwanza. Wewe. Ushafika? Room 7. Ingia room 7. Wako na best yake, si ndio? Hata utaona maviatu mahali watu wameka maviatu hapa nje. Room 7 tu. Room number 7 wachore 7. First. Hiyo ni kali. Unakuja kuchora 7 room number 7. Sawa sawa. Tuko wengi ndio maana unasikia kelele. Heri tungekuwa 7 basi. Sawa. Heri tungekuwa 7 lakini acha tukue 5. Ama demo shafika. Baya sana. Sikia ndio kuna online. Aliye kusikia hapa. Room 7. Brayo. Mmefika? Ngieni mabesti zangu wako ready. Wakutie. Sasa? Kwanza. Ayaya. Na mmevaa vizuri jameni, mmeamua kutumaliza. Asante. Itashika. Sasa ingia tu, mkiingia tu hivi ni kwanza tu kukunywa tu. Sasa mabesti wao. Ni mabesti zangu. Si mmekuja tu ajui. Hai, kwani hamjui hagi ni nini? Kuna kitu university inaitwa hagi. Ilikuwa invented 1942 Maseno University. Unashika mtu. Nilipewa ya kwanza jana. Mnaweza muhagi tena. Ni muhagi tena. Sasa na mimi, ni mimi sasa. Unajua sijahangiwa na wewe. Acha ni hagi kwanza. Sasa nawaambia hii kitu itashika. Pombe iko ya kutosha. Unajua form ni pombe. Form ni pombe. Karibuni. Karibuni hapa. Karibuni. Kachi, hata unaweza nikalia. Ah! Nikalia, songa na huko.
Songa songa na huko. Osa ima unibeshita angu anaitua Brayo. Tukua na eja na bash flani ilishi. Kaibu mwambia Brayo. Tulipatana pale kwa bash. Na yeye. Kashika. Sasa sijai yona bash kama hiyo mimi. Hiyo ndo ilikuwa bash yangu ya kwanza. Ala kwani uendangi bash wewe? Ah, sisi ni mafasti. Hiyo ndo ilikuwa yangu ya kwanza. Hata niliget crush. Kapata crush hapa. Aya. Aya. Hapa ni kazuri. Ifungue channel. Kuna mistari, fungua channel. Rudi nitaona. Fungua channel ya mabash. Sauni ima, mshitangu. Anapenda kupati na analewanga na story. Napenda kupati sana. Simu kona kuombe. Mimi niko 3.1. Uko dadi. So kupati. 3.1 ni tadia first semester. Si tuko 1.6.1.6 sama. Refe, usiki mimi na boeka kwani huku ngoma? Ngoma iko. Ngoma iko. Weka mimi. Hata tumeshinda tukidownload. Tumeshinda tukidownload leo mchana. Hata tuko na latest mingi. Ndio hii hata acha tuanze na meja. Simbo dance. Ebu chill. Kwani amdance? Kwani amdance? Kwani amjapenda hiyo ngoma? Weka ngoma. Rudi hiyo ngoma, rudi hiyo ngoma. Ngoja, kwanza hizi ni nini? Sikia hiyo ngoma, sikia. Sikia. Kwani kwani mnataka mnapenda type gani ya music? Mimi nataka mdundo, nataka kufeel ngoma si fiti. Kwani uliambia bash imeshika hizi ni nini? Si ni type gani ya music mdundo? Mdundo naomba mdundo. Jana mdundo nani ameimba, nani ameimba mdundo ya? Ya DJ, DJ. Hebu tafuta ya DJ. Mdundo si ya Christina Suso hii. Suso. Christina Suso. Hapana, mgeti, nataka stuff ina hit. Hamna anything else ya kuplay music na kwa mia phone. System. System. Then uko. Si simu ndo mzuri haitazima. System. Hata stima ikienda. Simu haitazima. Hivyo sisi hatupati hivyo basi. Brayo. Kwani si jana ulena bashuko ulikuwa na system? Niliona simu yake ilikuwa na sauti kubwa. Alikuwa anaweka tu hivi na simu nasikia sauti. Sasa natafuta hiyo simu. Ile ni simu, kuna kitu inaitwa Bluetooth, wameconnect na red nini hufa. Hai. Radio. Ile inahitaji nini? Ule kuna connect basically ya simu. Anaweka music hapa ina play. Ina play kwa. Alikuwa anaweka ina play. Inagonga sasa. Hiyo ni speaker ya simu ya. Ni speaker iko hiyo ni Indian techno. Techno. Amjikuwa na masimu tangu kitambo nyinyi. Ama mbeba venye mmejoin. Hebu leta pombe kwanza. Hata hii Mr. Philly Bash. Hata kukaka kuweza hiko. Pombe labda. Tuweke pombe kwanza. Tukunye pombe kwanza. Anaachana music kwanza tuweke pombe. Leta pombe mbio. Leta pombe. Leo naona mkizima. Leo watazima. Leo kila mtu anazima. Hii itaisha. Twislap. Twislap. Slap kwa matako. Acha ni slap hapa kwanza. Ama acha. Hii ni nini? Keg. Sinipombe. Nimeenda keg tambla moja ndo mnatutia bash. Sijui hapo tabali sasa kama sisi. Juzi tumekunywa hii tukazima nusu ya hii. Sasa sisi ni nini? Sasa sinipombe. Ita beba. Fai kwani suri niambia Brayo amejua hizi stories ndio? Sasa mimi alikuwa ameniambia hivyo kwa simu. Kumbe alikuwa anichocha. Chukueni hizi vitu zenu. Sasa mtakunywa pombe yetu. Ama kunywa tu. Hii pombe hamtamaliza. Mimi siwezi kunywa hizo. Najua maybe wanaona kaa ni kadogo. Eh. Oya naweza wawekea hapa waone. Na ni regi ya jamii. Kega hapana. Msikatae pombe. Tuliwaambia tuko na pombe ya kutosha. Sasa hii ni hadi asubuhi. Hii ni hadi asubuhi. Usimwekee mingi sana utasema. Pombe mingi sana. Atasema. Sisi tunakunywanga mzinga si hizi vitu. Mzinga mpigo na nyuki. Sisi ndania hawa. Sisi tulete nyuki huku. Nyamaza niwaambie. Mzinga ni pombe fulani big. Una get? Si hii ni kubwa. Ni kwa chupa yake, si hizi ni keg.
Eh, iko kwa chupa yake. Jo sahi kumefungwa tu tulewe hii. Tulewe hii. Hey, mimi nako Brian umenifail hapana. So fei uliniambia kwa Brian kutashika man. Hey, unachikiza hey, na basi tumeachana kwa hebu inuka siwezi taa. Ah ah chukua hapana acha ni kwenda. Acha ni kwenda. Kuja.